Mambo vipi, kama basi uja subscribe kwa channel hii, subscribe in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 endelea kusubscribe. Asante sana, subscribe please guys. Okay, if you didn't subscribe to this channel again, subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Thank you for subscribing and may God bless you. So, jambo Kavu, jambo. Ah, basi tuko Bahireni hapa na tumeamua tudumishe kwamba Kenya inahitaji tourist. Kenya inahitaji nini tourist? Na kabu Bonfire Adventure wameamua tuwe ambassador kwa lazima. Na tumeamua tufanye hii kitu kwa lazima. Kabu nipatie kazi hapa Middle East nikisema kwamba wa Kenya lazima wajue kwamba tunatakiwa tuwe pamoja kuambia wazungu kwamba na watalii wote duniani nzima kwamba Kenya is open. Na hapa tuko na Masai Shuka. Na kama unavyojua Kabu the CEO Mr. Simon alipokuwa ipo Dubai alikuwa amevaa Masai Shuka. Kama unahitaji kama hii ya Masai Shuka basi unakumbuka tu ni 5BD by then dinner au 50 dirhams ukiwa uko Dubai au 50 riyals ukiwa uko Saudi. Niambie mahali ulipo popote, kama uko Dubai zitakufikia, kama uko Saudi zitakufikia pia. Kabu kumbuka tunasema kwamba watalii waje Africa. Yes please guys, if you want to visit Africa, get your Masai attire with you. Utapata Masai attire mzuri sana kama unavyoniona nimevalia, kama Kabu alivyokuwa amevalia hapo Dubai. Na unavyoangalia mazingira, hatuko Kenya, hapa si Mombasa. Angalia mazingira yenyewe hayo. Hayo ni mazingira ambayo anakuambia kwamba watalii lazima wafike wapi? Wafike Kenya. Na sisi ndio ambassador wa Kabu hapa Middle East au hapa Bahrain. Ni jambo karibu sana Kenya. Watalii tunawahitaji. Tourist please try your best. Kenya is the final destination and Kabu or Bonfire Adventure will take care of your destination and your leisure in Kenya. Karibu sana, karibu. Hakuna matata. Karibu Kenya, the land of Africa, the beautiful pride of Africa. Fly with Kenya Airways too if you can. Thank you.